Tukiwa tunaendelea na kipindi chetu cha mpiga debe ambacho tunazungumza juu ya uhifadhi wa mazingira. Na sasa hivi ukiangalia kada mbalimbali wako tayari kupigania mazingira yetu ili yabaki kwa salama. Sasa leo nilikuwa pale Alliance Francais ambako huku kulikuwa na moja kati ya mkutano zidi ya waandishi wa habari iliyofanyika huku kuhusu uhifadhi wa mazingira. Maana yake kulikuwa na kuna mradi ambao unaitwa Viraka Freshi Incubator ambao huu ni jukwaa, tunaweza kusema ni jukwaa linalowezesha kwa namna moja au nyingine kuhifadhi mazingira. Mara nyingi kumekuwa na mitumba hiyo, wengi wakizani kwamba imekuja kuharibu soko la ajira, soko la ubunifu wa Tanzania, lakini si hivyo tu. Sasa Viraka Fresh Incubator imekuwa jukwaa muhimu la kukuza na kuwawezesha vijana wabunifu wa Kitanzania kwa kuwapa ujuzi na rasilimali zinazohitajika ili kuzalisha chapa mbalimbali na endelevu za kimitindo. Katika kipindi cha Incubator, washiriki wamejikita katika mtaala wa kina unaoshughulikia vipengele mbalimbali vya mitindo endelevu, ikiwa ni pamoja na kanuni za ubunifu, kutafuta vitambaa, lakini pia kutengeneza mitindo ya mavazi ya mazoea ya uzalishaji wa kimaadili. Lakini programu ya Incubator iliundwa sio tu kukuza ubunifu na uvumbuzi, lakini pia kuweka dhamira ya kina na endelevu pamoja na ujumuishi kati ya washiriki. Lakini si hivyo tu, jambo kubwa nimesema katika utunzaji wa mazingira. Lakini si hivyo tu, inawapa ajira, kwa maana wapo wanufaika, wale wanufaika na mradi huu. Lakini kuna wale wawezeshi ambao wana kana kwamba tunasema walimu ambao walitoa mafunzo haya, akiwemo Jasmine Huarim, lakini pia mwalimu, lakini pia Kemi Kalikawe ambaye huwa alikuwa ni facilitator katika mradi huu. Lakini wanufaika walikuwa ni wengi. Miongoni mwa wanufaika ambao naweza kusema tukawapigia chapuo zaidi ni Juliet Msoe, lakini pia Joyce pamoja na Upendo. Kwa hiyo wako wengi, lakini hawa ni miongoni mwa watu ambao walipewa mafunzo haya. Naamini utafanya vizuri sana kuhakikisha mazingira yanaendelea kulindwa, lakini ubunifu unaendelea kupewa kipaumbele. Kubwa tu ambalo unatakiwa kulifahamu kwamba tarehe 1/3/2024 tunaenda kuonyeshwa mitindo mara baada ya kupata masomo. Sasa tunaenda kuonyeshwa kile ambacho kilichofunzwa, na naamini tutakuwa tumeshuhudia vitu vingi sana. Sasa wao wanatukaribisha kufika siku hiyo kwa ajili ya onyesho la mitindo la Viraka Fashion, kwa maana Viraka Freshi, ambao linaahidi kuwa sherehe ya kujitolea kwa uendelevu. Kwa hiyo mimi na wewe na wale watakapata mialiko pengine hata ndugu yangu hapo ukapata mwaliko, basi ukifika eneo ili uweze kujionea, kwa maana utafurahi na utafurahi zaidi. Onyesho la mitindo la Viraka Fashion linawaalika wapenzi wa mitindo, wataalamu wa tasnia.